بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. تمشكور من يزمك سبحانه وتعالى وكتوفقية تينا كما كمنجين وقت كما هو وبين العصر والمغرب كتيك يوم الجمعة ambao kwamba ni wakati mtukufu, wakati wa fadhila, wakati ambao kwamba saadatuna na mashehe zetu wa utukuza wakati kama huu. Ikifika baina al-asri na magharib, hawafanyi lolote ila la kuwakurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma ni katika durusi au ni katika dua au ni katika salawati ala rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Saa Fatimia, na sisi twataraji kwa baraka ya saa kama hii na kwa baraka tuliokusudia katika ziara kama hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie kwa kila tunalolifanya, atupe kila la khairi, atuondoshe kila la shari, atufungulie futuha al-arifina. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu aondoshe matatizo yao. Kwa baraka wakati kama huu tumekusanyikana, pia kwa baraka ya kumkumbuka mmoja katika ulama wetu, wazee wetu, mashehe zetu, ambao kwamba wamefanya kazi kubwa katika kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kusomesha na katika kulea, ambayo kwamba ni kazi ya Ahlul Bait. Kazi yao ni kuwadulisha watu katika njia ambayo zo kwamba zawapeleka kwenye haki na kwenye dini na kwenye misimamo iliyokuwa wa kweli. Na si mwingine ni Al-Habib Al-Allama Al-Adib Al-Arib Al-Sayyid Abdullah bin Muhammad بن عبد الله بن أحمد السقاف، معروف آل السقاف kwa kazi ya ilmu. Ilmu ni nyumbani kwao, hakuulizwi. Sagaf, kabila kama hili walipata bahati katika watu wenye ilmu wao wakawa ndio waongoza takriban. Wa mwisho tulomshuhudia na kumuona ni Al-Habib Al-Qutb Abdul Qadir bin Ahmad Al-Saggaf. Alikuweko Hadhramut Sayun, kisha akahamia Jidda mpaka umri wake ukamalizika Jidda, na akazikwa Makkah Al-Mukarrama. Huyu Al-Habib Abdul Qadir, kutoka kwake yeye mpaka kwa Mtume Muhammad wote ni ulamai, wote ni aqtab, wote ni wali, wali mtoto wa wali mtoto wa wali mtoto wa wali mpaka kwa Mtume Muhammad. Hoyo ni katika watu ambao kwamba tumewashuhudia. Yeye alikuwa ni Qutbi ala al-ijma, kwa ijma'i yamekubaliwa, babake babu yake, babake babu yake, enda na saba hiyo mpaka ufike kwa babu yao mkubwa سيد الأحقاف السيد عبد الرحمن السقاف ابن محمد مولى الدويلة بن علي بن علوي الغيور بن الفقيق المقدم محمد بن علي مبكى مشو نسابة. كل موجة katika wao alikuwa ni mwanachuoni wa kutegemewa, كل موجة katika wao alikuwa ni wali wa kukubaliwa, na ni watu ambao kwamba si mambo ya kupangwa, ni kila mmoja ukenda utaoneshwa huyu yuko hapa kaburi lake ni hili,
ikiwa mtu aweza kupanga na saba hawezi kupanga makaburi. Na saba aweza kupanga, mimi na wewe tuweza tukapanga na saba na mwingine, lakini upange na saba kisha upange na kaburi. Huyu babu wa 10 amezikwa hapa kaburi lake hili. Huyu babu wa 20 amezikwa hapa kaburi lake ni hili, mpaka ifikie kwa bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sasa bwana kama huyu Al-Habib Al-Allama Sayyid Abdullah alikuwa ni mmoja katika mlango kama huu wa alu sagafu wa shay'u min ma'dinihi la yustagharab, kitu kikitoka pahali pake huwezi kukishangaa. Nyumba ya ilmu ikitoa mwanachuoni, kwa nini ametoka mwanachuoni? Sasa mwanachuoni ataka atoke wapi? Kwenye ng'ombe au baharini? Toka kwenye nyumba ya ilmu. Nyumba ya mawali akitoka wali ni jambo la kawaida. Sasa nyumba kama hii ikawa imewatoa ulamai, na katika mmoja ni huyu ambayo kwamba leo tumemkusudia hapa katika ziara kama hii, Asaid Abdullah bin Muhammad bin Abdullah As-Saggaf. Huyu ni katika walozaliwa huku kwetu, na kizazi cha Saggaf kilikuja kitambo sana huku Sawahil, wakawa Pate, wakawa Siu, wakawa kila pahali, wameenea kwa ilmu yao na da'wa yao na irshadi zao. Na yeye ni mmoja katika alozaliwa katika mji wa Siu mwaka 1374 kama sikukosea, amezawa mwaka huo Siu, na akasoma kama kawaida. Nyumba alozaliwa ni nyumba ya kielimu, na nyumba ya kielimu mtoto akiinuka huinuka na huku ajua, kama nyumba zetu za kisasa ni nyumba za ngoma, kila mtoto ajua ngoma, ni nyumba za vipindi, watoto wote wamepinda, ni nyumba za miziki, watoto wote wamekuwa ziziwi, hawasikii chochote. Lakini sasa wao waliinukia kwenye nyumba ya ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku na wao wakapata ilmu, na alisoma kule Siu, kisha baada yake akaona aje kwa maami zake na wazee wake walokuweko hapa katika alu sagaf, katika alu jamalul leil na wangineo walokuweko. Wakaja, akaja hapa, akasoma mpaka zikamtua. Baada hapo akarudi kwao kufanya kazi, na akazunguka sehemu tofauti katika kisiwa kama kile jazira ya Pate, sehemu hii na hii kufanya dawa. Lakini markazi yake ambayo kwamba ilikuwa ni rasmi ilikuwa ni Siu. Siu pale tena baada ya kuombwa na wazee pale na yeye kukataa, kwa ajili yeye ni mtu mmoja alikuwa akipenda sana khumuli, akipenda sana kujificha. Hata ukimuona mpaka uambiwe huyu ni mtu fulani au huyu ni mwanachuoni, amerithi zile zile sera za mababu zao, amerithi zile zile sera za wazee wao. Inshi itawasili wa jannati, kama alivyosema Sheikh Abubakar bin Salim katika kasida yake, ukitaka wewe wasili wa jannati, basi zika kule kupatikana kwako fil khumul. Ish khamil adh-dhikri ya fata watruk jami'a alladhi yazul. Ukitaka kufaulu kila siku uwe ni khamil adh-dhikri, usipende kutajwa, usipende kusikiwa, usipende kuheshimiwa, usipende kutukuzwa, mpaka mambo yenyewe yakujie. Mpaka saa nyingine mtu huwa hataki, lakini yale mambo humjia lazima ayakubali. Lakini kuna wengine ni mtu ambao kwamba yeye apenda, kwa nini sikuheshimiwa, kwa nini sikutukuzwa, kwa nini sikuitwa, kwa nini sikufanya hivi. Yeye jambo haliwi ikiwa yeye hakufanya, na akifanya yeye hata jambo likitokuwa huwa limekuwa, na akitofanya yeye hata jambo likiwa huwa halijawa, huwa ni kawaida. Kuna watu namna hiyo. Lakini huyu bwana tunomkusudia alikuwa ni khamilu dhikri. Fa inna dhuhur
yaksimu dhuhur. Mtu mwenye kupenda dhuhuri, basi ukumbuke wewe utavunjika. Lakini yeye hakupenda dhuhur. Lakini ile kutopenda dhuhur, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa dhuhuri ilokuwa kubwa zaidi. Mpaka leo yuatajwa, mpaka leo akumbukwa, mpaka leo ameata matunda ambayo kwamba ni mazuri kutokana na watoto wake na kutokana na wanafunzi wake waloenea kila pahali na kufanya kazi ambayo kwamba ni ya babu yao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alikuwa ni hodari katika funun tofauti, fani za adab, fani za shairi, fani za miqati, fani za faraidhi, fani kadha wa kadha, na baadhi ya funun amezitungia vitabu. Baadhi ya funun ametunga vitabu, na ukisoma shairi zake utamjua kuwa alikuwa ni hodari katika kutunga, alikuwa ni hodari katika kuandika. Ukimuona ni kimya, lakini kalamu yake huzungumza. Ukimuona ni kimya, lakini fikra yake yafanya kazi. Akafanya kazi kwa Mwenyezi Mungu alivyomuafikia, na kuwa na taalluq na mafungamano na watu wengi walokuwa wema, walokuwa wazuri. Mwenyezi Mungu akampa umri wa kutumikia dini mpaka mwisho wa umri wake, tena akapatikana na mitihani ya maradhi, na ndio ikawa ilipofika tarehe 28 Jumapili Kubaila al-Magharibi, tarehe kama ya leo manake 28 Kubaila al-Magharibi mwaka 1441 ndio ilikuwa siku yake ya kuondoka duniani, na siku ya pili akazikwa. Lakini sio kuwa ameondoka, yuko bado. Aliondoka ni yule ambao kwamba ameondoka hakumbukwi tena. Lakini ule mwenye kuondoka akawa yuwakumbukwa, fadhikru lil insani umrun thani. Binadamu kukumbukwa ndio umri wa pili, na ndio umri mrefu zaidi kuliko ule umri ambao kwamba alikuweko duniani. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Mwenyezi Mungu atupe nafahati zake. Mwenyezi Mungu atupe nadharati zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaezeshe wale ambao kwamba wazisimamia kazi zake. Mwenyezi Mungu awape nguvu waweze kusimamia na wazidi kusimamia, na Mwenyezi Mungu awape taufiki kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila alichokiasisi, madamu kimeasisiwa kwa ikhlasi, basi kitadumu tu. Wazee wetu walikuwa wakiasisi mambo, hawaasisi kwa lengo lolote, wanaasisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad, na kueneza ile tarika ambayo kwamba walokuja nayo aslafu wao. Na inshallah mwenye kufuata njia hawezi kupotea, na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuweze kufuata njia zao, tuwe kama na alivyosema al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi ala al-athari qad sirna wa ma daru bihi durna nutabi'uhum ala al-athari. Sio twaimba tu na kufurahi na kucheka, la, tuwe ni wa kweli. Kusema ala al-athari qad sirna, angalia ni athari zao zipi, na wewe na mimi na mwingine aweze kuzifuata. Wa ma daru bihi durna nutabi'uhum ala al-athar, je twawafuata athari zao? Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufuata athari zao inshallah. Mimi nimezungumza tu kwa ufupi kwa amri ya ndugu yangu, rafiki yangu, sahibi yangu al-Habiba Said Muhammad, ambao kwamba yeye ni anao haki zaidi ya kuzungumza kama alivyosema wakajana, na yeye ndo amjua mtu nyumbani. Mtu akimzungumza wa nyumbani ndo humzungumza vizuri zaidi. Lakini nimeona tumeshindana kwa wanapangine, so zile madadi zikakosekana, ikabidi nisimame. Lakini yeye ni haki zaidi, pamoja ni kuwa ni mtoto wake, amemtumikia pia kumuandikia tarehe yake, ambao kwamba ni jambo kubwa ambalo kwamba amelifanya. Na ukitabu kizima hadha walidi,
ukigisoma ndani yake utayapata mengi. Mwenyezi Mungu yeye na alokuweko karibu na yeye, Mwenyezi Mungu inshallah Taala awape kuwa. Pamoja na kuwa tunao mashehe hapa, maustadhi, kuna Ustadh Ahmad hapa, Ustadh Abdullah, Ustadh Abud, tuko na mudiri wetu, kiongozi wetu Said Ishaq al-Mutaman, kwa walokuja wageni na wengine kina maami zetu wako hapa, Said Ali, pamoja Said Jafar kule alusagafa kina mejifita kule, naona kila nikimwangalia ujifita zaidi. Wao ndio wastahili zaidi kuzungumza pahali kama hapa, lakini mimi nimetabaruku tu inshallah. Saidi mwenyewe atamaliza. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.